Na mimi nataka niambia wa maaskari, nyinyi sasa mnatengeneza uadui yenyu na raia. Tulikuwa marafiki, lakini sasa mnaweka uadui. Juu raia inajua mkikuja kushika mtu hata fika kwa koti mtaua. Hata hizi bamu mnatembea mkisanya pesa jioni tutafinya makende yenu. So mnakuja kwa hizi bamu kusanya pesa usiku. Na nyinyi mkishika vijana mnaua. Mimi nataka niambia polisi, kwa sababu mimi kama Nuru Okanga kunikumbusha hicho, kuna kitu ngota nikukumbusha kinachoendelea pale nchini Kenya. Kama utakuwa umefuatilia jana, historia Kenya iliandikwa kwa jeshi la polisi kupitia IGP kuweza kumuiomba msamaha jamii ya Kenya na wananchi wa Kenya kwa kupewa taarifa ndivyo sivyo na kuiongelea uongo juu ya kifo cha Albert Ojwang, mwana blog ambaye aliandika. A 31-year-old Kenyan blogger was recently killed under police custody. You know, the reason why he was arrested because he said some things about the Deputy Inspector of Police in Kenya. So the Deputy Inspector of Police issued an arrest warrant for him. So he was arrested, and then he was taken about 500 to 600 kilometers away from the town where he was arrested. I don't know why, because I'm certainly sure there are police stations there or there are jail cells there in his own town. I don't know why they had to shake him away from his own town to another town just to go and kill him under police custody. Because you see, some of these our politicians, they are the reasons why Africa can never grow. Yes, because these people, whenever they are in power or whenever they are big, they feel like, you know, they are in control of everything. First of all, I don't know why the inspection of police is still in power. Normally, by law, it's supposed to be suspension, pending review and investigation. I'm not saying that because, you know, I don't want somebody to come after me, but I'm just saying what is supposed to be done. Because the presidential or the Kenyan government is supposed to suspend him. He's supposed to be under suspension. Because Kenyans have been striking about these things for past few days now. But you know our government, they know us very, very well. They know we will strike 1, 2, 3, 4 days and we will cool down. And everything is going to cool down. They know that very, very well. But I just want to say this now to the family of Albert. Please, when you bury Albert, bury him with a coras, with a machete. And I pray, Albert, I know your spirit is hearing me. May your soul not rest in peace until when you get justice. Yes, I don't wish bad for your family, but I'm telling you right now, my brother, may your soul not rest in peace until when you get justice. I don't want to hear anybody say, rest in peace, Albert. No, Albert should never rest in peace. The family of Albert, I am begging you, when you want to bury Albert with pepper and cutlass. If possible, look for a pew and give it to him. So let his body and soul, and let his spirit come out and torment all these people. And torment all these idiots that walk around with badges in their chest and think that they are the boss of Africa. I don't know what he said about the Inspector General of Police, but just the fact that he was killed because you were the one who issued an arrest warrant and illegally, because I'm not sure that is legal, you transferred him from his own zone. Normally, we have something here called council in my country. If you arrestation me in my city council, you are supposed to procession me in my own city council. You don't have no right to take me to another town. By law, you don't have no right to shake me to another town to do, you know, to do all your things. So, I just want to say this to my Kenyan people. I know you people are going through a tough time now. I'm not going to attack you people these few days. But the family of Albert, please, before you bury Albert with cane. Bury him with a long cane so he could flog all his enemies, all the people who came after him. Bury him with a machete so he could cut off all the people who did that nonsense to him. If possible, buy a pew and bury him with it. I think this is high time now we start bringing spiritual matters upon all these useless people that come after us as Shiverians. It's time that we start using spiritual matters. We start following the spiritual way. Sometimes some people will hate me for saying this, but God, please forgive me. Sometimes we have to keep Christianity aside and function some matters the traditional way. God, please forgive me for saying that, but it's the truth. Albert, may your soul not rest in peace until you get justice. The police are not the problem. They have never been. It is who sends the police. So, in the story of Albert Ojwang, in the case of Albert Ojwang, who sent the police?
The police follow orders. Don't be annoyed at the police. They only follow orders. Mimi nishaishikwa na makarao na najua kazi yao ni kufuata orders. Hata waliniambia wakaniambia, "Hey, Kibe, we like you, we like your content, but we have to follow orders." So, who sent the police to go get Albert? That's the person you should be lynching. There's only one guy. There's only one guy who's to be lynched. Not the whole police force. The police force, these people are like machines. They follow orders. So who sent this guy to go get that guy? Now, once you get that guy, then you can connect it to other people. Because I think there's a serious web of people here. And it's crazy. So questions need to be answered. Who sent the police to go collect that guy? That is the only person you need to know. Aya ya kwanza, kifo cha mbunge. Mbunge alipoliwa. Waliweza kujua nani alimuua katika chini ya siku 2. Waliweza kumfuata kutoka Mbagathi, wakafuata pikipiki zote, CCTV zote zilikuwa zinafanya kazi, wakamfuata wakajua mpaka mahali anaishi, wakapata mpaka bunduki ambayo ilimuua na wakashika mwingine akienda kuhepa kwa boda, na wote sasa wako karibu kuhukumiwa chini ya siku 3. Aya ya pili. Aya ya pili. Kifo cha mwananchi wa kawaida. Soma haraka. Mwananchi wa kawaida alijigonga akajiumiza. Soma kwa haraka. Akajiumiza. Hatuwezi baini sababu CCTV. Soma haraka. Wachunguzi wakabaini upasuaji, alinyongwa na kupigwa. Hauoni ama nini? Haongei, gurumi, haifanyi kazi. Ni Janet kutoka kazi. Niko kazi lakini bado lazima tuambie watu ukweli. Sasa inasemekana Albert Ojwang aliuawa na James Mukhwana, police officer. Mimi sitakubali mapolisi wadogo wasiokuwa na cheo kufinywa kwa sababu ya wakubwa wao. James Mukhwana hajui Albert Ojwang. Hajui kule anaishi na hana hata haja ya kujua anapost nini kwenye mitandao. Swali langu ni, James Mukhwana na wenzake walitoka aje Nairobi? Nani alifuel gari kwenda kuchukua mtu Homa Bay, kumleta Nairobi, kwanza kumpiga? Kila siku, kila wakati mapolisi wanashika watu wengi sana kwa sababu the crime rate in Kenya is so much high. And rarely do we hear that police officers have arrested someone and decided to kill them. Eliud Lagat might have given a go ahead, and then mshike ile kichana na mfinya kidogo, mume kisho anashika damu yake, lakini mfinya kidogo. So the death is an accident, but who gave the order? Who instructed the officers? Because warrant of arrest is there, and if you have done criminal actions, of course utakujua tu pendo sipende, but ni nani alipeana order ya mtu kupigwa? Intention inaweza kuwa haikukuwa akufe, lakini ilikuwa ufinye kidogo kichana shike adabu. So who gave the instructions? That was the question. So the haves get the protection, they get to be heard, they get the justice. The have-nots have no rights. Are they citizens of this country? I want them to move with the urgency they moved during that MP's incident.
You literally almost shut the country down to have that investigated. So it's our turn. We want you to move with the same swiftness. We want to see justice for Albert happen with the same urgency. And at this point, guys, silence is betrayal. Brands, whoever, betrayal. Yes, Ruto. Tunaona mambo mengi sana yanafanyika Kenya. Lakini usione kwamba sisi ni wajinga. Tunaona vile unaua watoto wa watu. Na bado unazidi kuua watoto wa watu. Hao watoto ndio wanajeshi wa kesho. Hao watoto ndio viongozi wa kesho. Hao watoto ndio marais wa kesho. Na hao watoto ndio wazalendo wa kesho. Leo hii unatumia dola ya polisi kukandamiza haki ya Wanakenya. Unatumia dola ya polisi kuumiza, kuleta maumivu makali ndani ya nchi. Unatumia dola ya polisi kwa manufaa yako wewe. Ruto, haukuchaguliwa na dola ya polisi. Haukuchaguliwa na dola ya jeshi. Haukuchaguliwa, narudia, na dola ya polisi. Ulichaguliwa na wananchi. Ulichaguliwa na wananchi. Lakini mahali nafikia, na mimi nasema hivi kama mosquito, mahali nafikia, wewe bwana Ruto, wewe bwana Raila, wewe bwana Kalonzo, wewe bwana Gachagua, wewe mama Karua, wewe bwana Uhuru Kenyatta, hii government yenyu na ikujia wewe Ruto, na kukujia wewe, whether you like it or not, ni lazima mizizi ya Moi nitoe, na sitaitoa peke yangu, nitaitoa na vijana wenzangu, tukiamua kwamba njia ni moja, njia Ruto must resign, njia Raila must resign, njia Kenyatta must resign, njia Mama Ngina must resign, njia Gachagua must resign, njia Kalonzo Musyoka, Mudavadi, Wetangula au Brunyenye wote must resign. Mimi nataka niwaambieni kitu kimoja, kwamba maisha ya wananchi sio maisha ya mtu mmoja. Nataka niwaambieni kitu kimoja, kwamba katiba ya nchi sio katiba ya mtu mmoja. Nataka niwaambieni kitu kimoja, kwamba nchi ya Kenya sio nchi ya mtu mmoja, ni nchi ya watu wengi. Kwa hivyo sauti ya watu wengi inakuja. Wa Tanzania wanashangaa kwamba Inspector General of Police anaweza omba msamaha wa Kenya. Do you know, Kenya tumekuwa a subject of discussion katika redio kubwa kubwa kule Tanzania. Wakishangaa, how can the IG of police ask for forgiveness from Kenyans, from the Senate and to the family?